Uje uone hii kitu. Shida tunayo kubwa ni kwamba kuna kampuni nyingine imewekwa hapa siji ya gold na si wenyewe hatujui kwamba vile hiyo gold ilivyo juu ni kwamba wamejifunga huko ndani kabisa tunaacha hewa tunawaswa maji yenyewe vile tunayo hapa hakuna cha kutumia maji juu hata kwenda tu kuosha kuoga tu maji yenyewe yanatoka kama ziwa ni mgando tu kabisa yale haikai hata kama maji tunashindwa ni nini haya tukiwaujuliza nini maaskari wa mtaa hapa yetu wanakata wakikuja tu wanasikutuambia ni kwamba oh tuna contact yetu tutakuja na waji sasa ndio tumeamua ni kwamba wakikataa kutusaidia na sisi ni wa community wa hapa area basi tuchukue basi juu ndio sababu tulikuwa tunawaita serikali watusaidie sasa wakisindwa kutusaidia tutaamua tu kama wenyeji wa hapa tubomue sisi wenyewe tutabomua sasa we have a problem in this area. We have no water to drink, even water for washing, even plates. All the boreholes are polluted. Yes. And even rainwater we cannot use because it is just black. Yes. We are suffering. Please, let the government help us. We have tried by all means, even talking to the Neema people. Yes. They cannot come for our assistance. Please, help us. Tunateseka hapa. Tangu hii kampuni kuje hapa, hatujakuwa na furaha. Ile hewa ambao wanatoa, ukipumua hiyo hewa hausikii vizuri. Wamama wako hapa, wale wenye wameishi karibu, hata wasikii vizuri. Kwa sababu, ile hewa ambao wanapumua, si hewa nzuri. Serikali tafadhali mtusaidie. Kwa sababu, kama itaendelea hivi kwa miaka moja ama miwili hivi, watu watakufa hapa wote na kuna mwenye tabaki hapa. Sasa serikali, sisi ndo tunawapigia kura, sisi ndo tumewachagua. Na kwa hivyo, sisi ndo tunalipa ushuru hapa. Kama tutakufa, je, mtapata ushuru wapi? Tafadhali serikali mtusaidie.